safari yetu ya maisha na safari ya ndugu yangu anayejua Mungu. Wewe ukujua kama utakuwepo hapa siku moja. Anaandika Ayubu sura 23 mstari wa 10. Lakini yeye aijua njia niendeayo. Na kisha nijaribu nitatoka kama dhahabu. Shida yetu sisi tukiwaona watu tunaishi nao jana sio leo. Mtu wa jana sio wa leo. Jana historia, leo zawadi, kesho maono. Anaandika Ayubu sura ya 9 mstari wa 27. Nami nikasahau kuugua kwangu nikaacha kununa uso. Ndio maana wauza mitumba wana akili wanatangaza leo leo. Leo leo mari mpya ya Obama utaenda kuchungulia mwenyewe. Na zimeshavaliwa wanakutengenezea leo. Na kwaya zinaimbwa mazese za leo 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 leo. Wauza sambusa barabarani huko wanauza za moto moto za leo leo. Nipe ukingata tunatema keshauza tayari. Sisi tunaishi jana. Mungu anapomuumba mwanadamu anawekeza mambo manne. Jana historia leo za. Anawekeza mambo manne. Kwanza roho. Jambo lolote unataka kufanya baya, roho wa Mungu anapiga kengele. Jambo la pili akili. Kasome Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 7. Bwana atakupa akili katika mambo yote. Zaburi ya 119 mstari wa 99 na 100. Nitakupa fahamu kuliko wazee, nitakupa akili kuliko wafunzi wako. Mithali sura ya 3 mstari wa 12 13. Elimu tule anaye hekima. Elimu tule apatao ufahamu, biashara yake ina faida kuliko muuza fedha, ina thamani kuliko muuza dhahabu safi. Unapozaliwa Mungu anawekeza mambo manne. Kwanza roho, la pili akili. Akili yetu ingetumika kwenye maendeleo ya dunia ingekuwa paradiso. Akili yetu inatumika kwenye migogoro tu. Ndege za kivita ni za gharama, bajeti ya ulinzi ni kubwa kuliko bajeti yote duniani. Migogoro vikao vya upatanishi ni vingi. Hata wewe mwenyewe ukikaa unakuwa na mgogoro binafsi hivi hapa na sana. Hivi hapa nimepatia au nimekosea? Una mgogoro binafsi. Kwa hiyo hapo utawaza maendeleo. Niondoke siondoke. Unamuuliza nani sasa? Kondakta daladala akikuona chini anakuita majina yote, baharia, bosi, meneja. Ukishapanda tu, umeingia kwenye daladala, wenze mfupi sogea. Jina ishageuka sasa mwenye mfupi. Unaovaa shati la dukani sasa. Anakutengenezea mgogoro tu hiyo, mgogoro binafsi. Mwingine akikuona swali la kwanza, mbona umekonda? Wewe unapima watu? Anakuja kwenye mgogoro. Kazi yako kupima watu, unapeleka watu buchani. Baada ya salamu, mbona umekonda? Wewe unapima watu hapo, anakutengenezea mgogoro binafsi ujue. Kwa akili ya kutumia kwenye mambo ya maana, hakuna mambo mendeo, hata mnakaa, mnaishi jana, jana mimi nimefanywa hivi, wewe ulinifanyia hivi, baba yako hanipendi, mama mkwe mchawi, sasa mchawi. Mtu wachawi ungekuwepo benki ungekuwa na hela, wangeenda kuchota tu. Huyo ni mazinga umbo tu, ujinga mtupu ujue. Mimi waliniwekea pale viazi vya mviringo wamenitisha. Watoto wangu wakasema, baba kuna viazi hapa, akasema wachawi wametupenda, wametuongezea vitafunwa. Menya kula. Nimekula na wanangu, maisha yanaendelea. Chomoza, a hub of hope.